Lakini muulize na malengo gani na mwaka unaokuja. Lazima aweke malengo kwenye eneo lake la kiroho yeye na Mungu, aweke malengo kwenye eneo la fedha na uchumi. Fedha yake anataka afanikiwaje 2026. Kwa sababu Mungu hatofanya zaidi ya vile ambavyo umepanga. Lakini pia matumizi. Na matumizi yake pia uweke. Naingiza shilingi ngapi? Je, mwaka huu nina mpango gani wa kuongeza vyanzo vya mapato? Je, mwaka huu nataka niongeze kitu gani kwenye eneo la fedha? Lakini kwenye eneo la mahusiano pia nahusianaje na watu wengine? Je, kuna watu nimekwazana nao mwaka huu? Solve mapema kabla hujavuka. Mimi nisaidia sana nilivyojua kabisa kuna mtu nilimkosea. Nilimfuata tulikuwa tarehe 26. Nikasema sitaki kuvuka mwaka na kinyongo cha mtu. Nikamfuata. Bwana nilikukosea mwaka uliopita. Lakini nikaona no nikufuata. Akasema mimi nikusamea sasa no. Naomba unisamee nilikosea hapo. Lakini pia aweke malengo kwenye eneo lake la kazi, anataka aongeze nini kazini kwake, kama ameajiliwa aongeze ubora gani ili azidi kuwa relevant kwenye eneo lile analofanya kazi. Kwa sababu sasa hivi wengi ni mzigo kazini mzigo. Ndio nimeandika kitabu cha ufanisi watu ufanisi kazini, anafanyaje aongeze thamani kwenye kazi. Leo ikipitishwa swala zima la kupunguza watu yumo. Kwa nini? Kwa sababu hamna anachokiongeza kwenye ile taasisi. Mmoja sasa hivi mtu akiuliza utaongezea nini? Thamani gani unaenda kuiongeza? Anakuambia mimi nitafanya kazi kwa bidii. Yeye anataka kazi kwa bidii. Wewe unafanya kazi kwa bidii. Yaani tofauti wako ambao utatuletea ni upi? Kwa mtu ajue kabisa lazima aishi kwa malengo ambayo anatakiwa kuyatimiza kwenye ulimwengu.